Hi from Elvin. Mambo vipi? Leo nitakuonyesha jinsi ya kushona. Yaani sio nakuonyesha jinsi, ninakuonyesha jinsi mimi nilivyo jaribu kushona. Sawa, kwa mara ya kwanza kabisa. I just have this interest. Naonaga tu nguo na tunanunua nguo kama mimi nguo kupata nguo inayonitosha kwa kweli ni muziki. Kwa hiyo ndio nikaona nijaribu. So unahitaji kuwa na ruler, tape measure, unahitaji kuwa na hiyo mat nyeupe unayoona hapo chini ya box kwa ajili ya kukatia nguo ili usikate meza au kitu ambacho unaweka chini. Unahitaji mkasi au kitu cha kukatia kama hicho, kwa Kiswahili sio inaitwaje, kwa kweli cha kukatia. Nimetumia hizo washable markers, ni markers ambazo zinafulika, yani unaweza kufua. Mkasi, pini kama hizo. Unahitaji cha kuwekea pini, kisponji cha kawaida kurahisishia pini ziwe karibu na zisipotee au zisianguke. Unazichomeka kwenye kisponji kama hicho, kinauzwa huko bei rahisi kabisa. Okay, kingine unachohitaji, unahitaji kama hicho, either unaweza kuwa na hicho kisponji au unaweza kuwa na magnet kama hiyo. Kwa ukiweka kitu cha chuma kama pini havianguki, yani unakuwa tu unakisogeza unapotaka, unakiinua unapotaka, akianguki. Na pia kama sindano imeanguka sehemu kwenye mashine wapi, unaweza ukatumia kuivuta kuichukua, sababu ni nyembamba sana, inaweza ikapotelea huko ikaharibu mashine yako. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na magnet, sumaku, yeah, sumaku. Okay. Sasa mimi sijaenda shule kwa kweli, nimejifunza mwenyewe. Kwa hiyo na hapo kama unavyoona ninajifanyia kitu mwenyewe sababu napenda kuwa independent. Kwa hiyo najaribu kila kitu mwenyewe. Haya, nikajipima hapo kifua. Ni rahisi kwa kweli, nimeona kujipima sio muziki wala nini. Muziki unakuja hapo mbele kwenye kukata na kushona. Yaani kuna tricks, namba tuwaheshimu mafundi wanaoshona nguo, waheshimu sana. Ni kazi ngumu sana. Amini usiamini, ni kazi ngumu. Haya, hapo nimeshajipima kifua, nikajipima urefu, nikapima bega na urefu wa mkono. Nikachora kigauni changu ninavyotaka kiwe, japokuwa mwishoni niligundua sikupima kitenge, ukubwa wa kitenge kwa hakikutosha, lakini ni lazima unabidi ujue unatumia kitenge kiasi gani na vipimo vyako viendane na kitenge chako. Haya, nikaweka alama zangu ninazotaka. Baada nimeprepare hiyo mchoro ili nikishajipima niwe naandika kama ni shingo urefu kiasi gani, hivyo nikaviweka baadaye. Haya, sasa hicho ndo kitenge nililetewa na mama wangu kutoka Bukoba. Kizuri kabisa, nilikitumiaga actually kama backdrop kwenye video zangu za kwanza kabisa, kama background. Nikakikumbuka, nikaona nikifanyie economize, yani nikitumie kwa matumizi yenye busara zaidi. Basi, kwa hiyo kama unavyoona nimegeuza hicho kitenge nje ndani. Wakati unashona inabidi ushone nje ndani kwa sababu ili uzi zisionekane. Umeona, lazima ushone nguo kitambaa chote kile lazima kiuze nje ndani. Kwa baada ya kuuza nje ndani nikakikunja. Baada ya kukikunja nusu, nikakiweka mezani, nikakunja kama vile nakunja koni, yani style ya koni au ya triangle, yani pembe tatu. Kwa sababu ninashona gauni ambalo lina mwagika tu, yani halinibani wala halitanishika. Haya, kinachofuata sasa hapo, nikachukua tape measure yangu na ile mark ambayo unaweza ukafua baadaye unaikatoka. Nikapima, kwanza unapima tu kidogo, unatoa hicho kiengo cha juu ambacho hakina kazi, unakipima kama inchi 3. Alafu nikapima sasa, samahani nimegeuza upande ule sababu nilikuwa naona upande huu mkono, mimi natumia mkono kulia, ilikuwa inanipa shida. Kwa hapo unaweza usione vizuri, lakini utasikia ninavyoelezea. Mimi mwenyewe ni mwana anajifundisha kusema kweli, yani sio kwamba najua ninachokifanya hapo, nilikuwa tuna follow maelekezo yafanyia research, utafiti. Ukishapima shingo, unapima mkono, vipimo vyako sasa vile unavihamishia kwenye nguo. Unapima. Kupima sasa hapo ndio hesabu zinabidi zichangamke, maana unaweza ukapima kitu ikatoka
Basi nikapima. Baada ya kupima mkono, unaweka alama, unabidi uchore sasa ule mkono utakavyokaa, alafu unaunganisha. Then nikapima urefu kama hapo unavyoona. Nikapima urefu yani kuanzia kwenye yangu ya kwanza mpaka yangu ya pili, alafu nikaunganisha zile alama, ndio nitakuja kukata baadaye. Kwa hivyo baada ya kupima vipimo vyangu niliunganisha na rula, sehemu zinazounganishika na rula, sehemu ambazo zinapinda kama hivyo niliunganisha kwa mkono, inabidi kini kuna rula kama hizo zizo za half circle kama hivyo za duara unaweza kutumia. Basi kwa hiyo hapo kama unavyoona nimeshakata. Baada ya kukata sasa, kinachofuata ni kufanyaje? Ni kushona. Kwa kweli kabla ya kushona, naomba niseme kitu. Naomba tuwaheshimu sana mafundi nguo. Sawa, hata hao wa China wanaoshona nguo kwa China, zinakuja nguo za Kichina China. Wewe wanatumia akili. Amini usiamini, inabidi akili, experience. Yani inabidi uwe smart, very smart kufanya hiki kitu ili kitokee vizuri. Otherwise kitatokea kama cha nanili. Kama mimi hapo sikutumia pasi wala nini, kitu kimetokea nilimradi, lakini nitakuonyesha picha hapo mwisho. Nimejitahidi kwa kweli. Basi hiyo ndio mashine yangu ya kushonea, inaitwa SINGER. It's fantastic. Ninatumia umeme, ni nzuri sana sana. Inarahisisha kazi kwa kweli. Yani ni chap chap, kitu unakuwa umemaliza kweli. Basi nitakuonyesha kidogo ninavyoshona. Hapo mwanzo nilipitia matatizo mengi katika kushona hii nguo kwa kweli. Nguo yangu ya kwanza kushona katika dunia nzima. Nilipitia matatizo sababu yani nilikuwa nimejifunza tu yani kwa kuangalia sehemu faster bila kwenda shule wala nini. Nikasahau wakati nashona nikashona. Unajua hapo inabidi upinde kwanza kipande kwa kipande, upinde. Kuna sehemu za kupinda, kuna sehemu sio za kupinda. Kuna sehemu za kuunganisha. Kuna sehemu yani nilijikuta ninashona sehemu nyingine nje ndani nje, ikabi nafumua na unganisha tena mpaka kitu kikatokea. Kwa hiyo nimejifunza, next time yani itakuwa ni rahisi kabisa. Hili let me finish. Basi endelea kuangalia ninavyo hustle na kustruggle, lakini kwa kweli nili have fun. Siwezi kukudanganya, it's fun. Yani hizi ni kama arts and crafts za primary. Nakumbuka wakati nasoma primary St. Mary's arts and crafts, kuchora japokuwa tulikuwa tushona, lakini yani vitu yani it's just like yani ni kama talent au wanaita what's your hobby. Ni kitu ambacho kama umekipenda utakifanya bila kuona yani uzito wowote. Na mimi kweli nimependa. Nitakuwa najaribu kushona t-shirts. I think t-shirts are easy. Nitaendelea kujifunza kushona hivi magauni, vitenge, whatever, mpaka nijue kabisa niwe pro, yani self made, Basi ndio hivyo, nilishona, nikashona, nika have fun, nimeenjoy. Hapo mwisho nitakuonyesha nguo ilivyotokea, japokuwa sikutumia pasi wakati wa kukata na kushona na kupinda na kunina, video tumie pasi, yani video tumie pasi muda wote. Next time nitafanya hivyo, nilikuwa nasikia uvivu, watoto wananitia wazimu. Anyway, that's it for today. Asante sana kwa kuangalia. Bye bye.